Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Tanzania Raha, kama ni mara yako ya kwanza basi kufungua chaneli yetu hii, usiache kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukalike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini na sisi tutaweza kuyafanyia kazi. Kama ni mara yako ya kwanza basi ni kuombe usiache kufanya hivyo. Leo tutajifunza namna au faida zinazopatikana kwenye matumizi ya mafuta ya mzeituni. Zijue faida za matumizi ya mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni yana manufaa mengi katika mwili wa mwili na maisha ya binadamu kwa ujumla kama ifuatavyo. Mafuta kwanza ya mzeituni hutibu maumivu ya tumbo kwa kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku, na kwa muda wa siku 7 hadi siku 11 basi unaweza kama umepata ahueni baada kuwa umetumia kwa namna hiyo. Lakini pia mafuta ya mzeituni hutibu mashetani au majini au mapepo kwa kusomea kisomo cha Rukia. Mgonjwa atajipaka mwili mzima mara moja kwa siku pamoja na kutafuna vitunguu saumu punje 3 wakati wa kulala kwa muda wa siku 40. Lakini pia mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii, mafuta ya zeituni ni kinga ya mashetani wa kijini na wa kibinadamu kwa kujipaka mwili mzima mara moja kwa siku. Mafuta pia mzeituni yanaweza kutibu ugonjwa wa mafua kwa kupaka kwenye mwamba wa pua na ndani ya matundu ya pua mara 3 kwa siku. Kwa hiyo baada ya kutumia namna hiyo basi unaweza ukawa umepata tiba ya mafua ambayo basi yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu sana. Lakini pia mafuta haya mzeituni yaweza kutibu vidonda vya tumbo. Au matumizi ni vijiko viwili vya chakula, unatumia kwenye uji at least mara 2 kwa siku ndani ya siku 90. Kwa hiyo mafuta haya mzeituni yanaweza kusaidia wewe kwenye swala zima la vidonda vya tumbo. Lakini pia mafuta ya mzeituni yanaweza kutumika kama huduma ya kwanza kwa aliyekunywa sumu. Mafuta haya yanaweza kutumika kwa mtu ambaye anakunywa sumu, na kwa wenye ganzi au kiharusi waweza kutumia kwa kuchunia mwili asubuhi na jioni. Kwa mafuta haya anaweza kutumia kujichua asubuhi na jioni kwa yule ambaye basi anahisi ana ganzi kwenye mwili wake. Lakini pia mpenzi msikilizaji mtazamaji wetu wa chaneli hii, mafuta mzeituni hutumika katika kuua wadudu wabaya walioko tumboni kwa njia ya kunywa kijiko kimoja mara 2 kwa siku na kwa muda wa siku 7. Kwa wale ambao unahisi kwamba una minyoo ndani ya tumbo lako, unaweza kutumia dawa hii ambayo inaweza kukusaidia kumaliza minyoo kabisa, ambayo ni mafuta ya mzeituni. Lakini pia mafuta ya mzeituni yanaweza kuongeza nguvu za kiume kwa kunywa kijiko kimoja kwa siku pamoja na kuchua uume. Mafuta yanachanganywa na kitunguu saumu kwa muda wa siku 7 hadi 11. Lakini pia mafuta haya yanasema kwamba ni tiba ya ugonjwa kusahau. Unaweza katika pale uso kutwa mara 2 pamoja na kunywa kijiko kimoja cha chai mara moja kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi 11. Basi ugonjwa wako kusahau unaweza kawa unasahau pia, au utaweza kuwa mtu mwenye tabia